Karibu tena mtazamaji na shukrani kuendelea kufuatilia habari zetu. Banki yenye thamani isiyojulikana imenaswa katika eneo la 00 Kandui baada ya msako mkali kuendeshwa na maafisa wa polisi katika kaunti ndogo ya Bungoma Kusini. Maafisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Bungoma wamewakamata washukiwa wawili wa bangi katika kijiji cha 00 Kandui. Wawili hao wanadaiwa kuwa walikuwa wamejifungia kwa nyumba wakifunga bangi hiyo kwa vifurushi baada ya njama yao kufichuliwa na wananchi waliotoa taarifa kwa maafisa wa polisi na kupelekea kukamatwa kwao. Chifu wa Township Christine Mabele ameonya wanaoendesha biashara haramu kuwa takabiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mkutano wa public parasa ambapo katika kijiji cha Kandui wananchi wamelia sana, banki imeumiza watoto wao. Na hata tunaona kwamba banki imemaliza watoto wetu. So wananchi kwa kauli moja, nikiwa na assistant chief wangu Steven Wanyamoa kwa Hubi, wananchi wakasema leo twende pamoja. Alafu tumekuwa na inspector, yeye ndiye ametuongoza katika msako wa bangi na tumepata bangi ambayo mliona kwa picha. So tunaomba wananchi tushirikiane, wale wanauza bangi wafanye biashara nyingine tofauti. Unajua wanafanya ni kwa sababu wanatafuta pesa, lakini pesa watafute kwa njia ya maana ambayo itawasaidia na isaidie watu wetu. Ya kwamba tumekuwa hapo na ikawa kwamba raia wameweza kuingia pale, wameweza kutoa maoni yake, na tunaona ya kwamba kumekuwa na bangi mingi hapa, watoto wetu wameharibika, na vile tumeenda kwa hiyo tumeambushia nyumba tukakuta ya kwamba tumekuta gunia ya bangi, kuna misokoto zimekuwa hapo, kuna wenye wanatengeneza hiyo bangi tumewapata mahali pale. Kwa nyumba tumeingia pia tumefanya operation tukakuta ya kwamba kuna hata hizi sigara, kuna hizi karatasi zenye zilipikwa marufuku. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hakika wananchi pamoja na chief wamefanya kazi nzuri kesheni yetu. Hata hivyo, washukiwa hao wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma huku wakingojea kufikishwa mahakamani. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kijiji cha 00 katika eneo la Kandui katika wadi ya Township, eneo bunge la Kandui, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Alex Wekesa.